Ofa? Ofa? Yes. Niko salama kabisa. Nakuona, nakuona. Fanya hivi, subscribe. Gusa hiyo subscribe, futa hiyo notification. Ndio usiwa ikosa kitu ambayo ninatengeneza kila siku. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo usiweta mahali. Yes. Ngoja mzae. Wewe acha kunisalimia hivyo, unasikia kuna ugonjwa inaenea huko, labda unataka kunisalimia hivyo. Ndio gani brother? Si ya corona. Awe, unaenda wapi? Naenda kuchiki donga hapa ndani. Donga ndio nini? Mdosi. Oh, mdosi? Yeah man. Sasa sasa hivi niongelesha lugha ya taifa kitu hapo unaelewa, sawa? Naenda kusalimia mdosi. Unataka kumsalimia? Yes sir. Sasa wewe unaga adabu ya kwenda kwa ofisi ya mdosi. Kwa nini? Sasa wewe ni mwanaume ama wewe ni mama? Bravo. Kwani wewe ni wa wapi? Kwani sema? Mimi brother, si unacheki kifua bana. Wewe ni mwanaume? Na mbona unashuka nywele? Ah, hii ni vako. Hii ni style. Oh, hii ni style yako sasa? Mpono. Na sasa hii ni nini umebeba hapa? Hii ni kamera tu. Oh, umekuja kutupiga picha, si ndio? Unakuja kusafi huku ndio utupiga picha, si ndio? Hii ni picha tu hii. Sasa unakuja kuona mdosi? Nataka kuchiki mdosi, niko na appointment. Uko na kitambulisho? Nimeacha kwa gari. Sasa huwezi ingia huko bila kitambulisho. Ni best yangu. Sio jambo, ni msanii. Wewe ni msanii? Msanii wa sanaa. Kweli. Nyinyi ndio watu wa kuigiza. Nyinyi ndio mnacheza michezo ya kuigiza. Mimi ni DJ. Wewe ni DJ? Nyinyi wale wa kuspin hivi? Wewe kuspin hivi? Nafanya hapo Kameme. Unasikizanga Kameme? Kameme Radio. Eh. Wewe unaitwa nani? Naitwa ZJ Paswe. ZJ. Yes sir. Kama ni wewe ZJ Paswe na kujua ni wewe. Wewe ndio ZJ Paswe? Ndio mimi. Wewe ndio unachezaga reggae? Mimi nasikianga wa ikipo huko na inasikia ZJ Paswe. Kumbe ni wewe. Ndio mimi ndio Paswe Radio. Unajua hata ukai. Kwa radio unakaa mtu mkubwa, mnono, akona pesa. Kumbe unakaa hivi sasa ile huko hivi. Fanya hivi, wewe hata hakuna haja unipatie kitambulisho. Lakini sasa ile utakuwa una DJ, unataja ule msondoro, sawa sawa? Unaweka DJ, chiki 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 chiki, hapo unasema, ule msondoro ndani ya nyumba, si ndio? Ndio watu huko kwetu wanitambue. Sinikuachie chai. Hitu ndio iko, lakini usiwori, si ndio? Hauna pesa kubwa. Wacha niingie na kamu. Tuongee na mdosi, kuja na pesa ya maana. Wewe ni DJ mzima na unanipea 10, mtu anasikiza Kameme. Na kavu. Sawa. Ofa. Ndio hiyo nimefuatana na ZJ Pasweri ile ya Kameme. Tumeongea na yeye. Na tafadhali gusa subscribe. Alafu acha ka comment hapo chini, sio? Ofa and out.